I remember my issue, one of my mother's mother was in the hospital that time. I went to see her. Kufunguliwa mlango. Walifikiri niko kwa Illuminati, ndio nimeua mamangu. I didn't kill my mother. My mother loved me. Bwanangu naona anaongea kwa simu. Nasikia msichana anaongea kwa simu. Mimi sikuwa naelewa wanaongea na yeye. Until siku nikaenda kwa kitanda, nikienda kulala nikakuta ameniwekea simu hapo na message. Mimi nikaona maybe ni setup zile tu mtu anakuwekea ya kukukejeli tu kwa simu yake tu hivi. Ati huyo msichana namba yake, nikaangalia si huyu ni msichana wetu tu. Ati ataamka saa 10 aende kwa room yake. Na kumbe wamekuwa pamoja, message tu inaonyesha kabisa wamekuwa tu pamoja kabisa. Twendi Twendi nitambarikiwa. Sitasota. Twendi Twendi sitasota. Hello, welcome to Tuko Talks. My name is Lynn Ngugi. Now, my guest today is famously known through her hit song Twendi Twendi. But what many people do not know is that she actually lost her husband to her house help, and she has had to bring her son all by herself. So without further ado, please allow me to let her introduce herself. Hello. Hi. Sasa. I'm fine. Would you introduce? My name is Justina Syokau. Wengi wananijua kama Madam 2020. Wanapenda hiyo jina. Wanapenda kuniita hivyo. Siko offended. Na mimi ni mwandishi wa vitabu. Naandika vitabu za kumotivate watu. Kitabu yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Arise and Manifest Your Potential. Na niko na nyimbo 77 ambazo nimeimba. Yeah, yes. 77 now zenye nimeimba. Kitu kingine ninafanya MC. Mimi nachangamka sana uwanjani. Wewe ni package. Yeah, yani mimi ukinikuta kwa lori ya road show, my friend, you will not see a mother here. I'm a mother of one, I'm a single parent. Yeah, but napenda kufanya motivational talks, na pia encourage wase, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimepitia challenge sana. Nimeaso, umeona real aso. Mimi ni msichana ambaye nimelelewa kanisani na nimekuwa intercessor for the longest. Intercessor ni muombaji, mtu wa kuomba na mtu wa praise and worship leader. Praise and worship. Yeah. So nilitaka sana kuolewa mapema kwa sababu nilikuwa nafanya kazi. Kitu cha kwanza nilikuwa napenda sana niimbe. Lakini before niimbe lazima uniwe na kazi ili niweze kupata hela za kuproduce. So nikapata kazi. Mungu akanisaidia katika usichana wangu, nikagrow, nikapata kazi. Nilikuwa nafanya na Kijabe Hospital. Thank you Kijabe Hospital for giving me a job. Na pale Kijabe ulikuwa unafanya kazi gani? Nilikuwa nafanya pale hospitali katika casualty. Nimefanya men's ward, nimefanya pale ICU. So I can work in hospital, any part of the hospital as a nurse. Then God akaleta ndugu ambaye alikuwa anasema aliniona kwa wedding nikiimba kule Riruta. Kwa harusi moja ilikuwa ya msanii kama mimi ambaye tulikuwa tunafanya naye Kijabe. Alikuwa anafanya kiwa hospital, mimi nilikuwa nafanya kwa Kijabe. So mimi niliolewa na harusi kubwa sana kule Saikuru kule. Ulifanya wedding? Yes. Ile ya kuvaa white. Nilivaa white. My friend. Wasichana walikuwa wamepanga, wamepima nguo. Tulikuwa na wedding kubwa sana nzuri. Nashukuru Mungu. Lakini after wedding tumekuja tumeenda honeymoon. After honeymoon tu hivi hiyo siku tu mama akaingia kutoka nyumbani. Akakuja huku Nairobi kwetu, huku kwetu Nairobi sasa. Mama yake sasa. Yes, mama kukuja, mama ameanza commotion my friend. Unakuta sasa nikipika chakula. Mimi nimetoka honeymoon. Hatukuwa tumekaa na huyu ndugu. Hakuna vyombo zile unapaswa kuwa nazo ukiwa mama ambaye umekomaa. Sasa ujue sasa mkitoka honeymoon sasa ndio mnapaswa kuwa mnakuja mnaangalia nini mtanunua. Sasa hakuna time. Nimeenda kununua shopping, tumeweka bags tu kwa sitting. Nimeenda kununua shopping. Na yeye mzee ameenda kutafuta huyu mama vile atawaleta kwa nyumba. Sasa hapo hivyo mama ameingia. Nikipika niweke zile hot pot, nafikiri unajua zile za steel zile. Nikiweka chakula kwa hizo hot pot, mama anasema hapana. Hizo haezi kulia. Anataka iweko wapi? Kwa kitu kingine.
narudisha kwa jikoni, naweka kwa masufuria, sasa naleta basi kwa dining self service. Then anasema yeye hawezi kula ikitoka pale. Sasa unakuta umuelewi, yani unajua yeye pia amenyamaza. Saa zingine hata yuko kwa nyumba, anaenda kushughulika vitu zingine. Hata anatoka anasema muendelee kukula na kuja, anaenda town. Sasa wakati ule mama anakuambia tungoje mpaka bwana akuje ili umserve. Ule ni bwana yako, unapaswa kumserve wa kwanza. Na maybe yeye ametoka ameenda. Watu wakule kwa nyumba. Sasa hiyo nimeletewa wageni. Nimetoka honeymoon na niko na watu 7 kwa nyumba wakulisha. Mama in-law wangu kwanza alikuja akapita bedroom yangu. Akakuwa analala pale. Kwanza hiyo si kupenda. Analala kwa bedroom yenu? Yes. Iliniudhi sana. Si kupenda. Wakati nauliza mume wangu, nikaenda kwa sitting nikamuuliza, kwa nini mama amehamia kwa bedroom? Akaniambia usiwahi niuliza kitu chochote kuhusu mama yangu. Mama yangu ndio mwenye hapo. Chochote anasema unafanya. Na mama yangu akiamua uende hata saa hii utaenda. Na yeye mama pia wakati ambapo tulikuwa tunakaa na yeye pale, akaniambia mimi ndio usema kama utakaa ama utaenda. So mimi ndio uolea vijana wangu bibi. Haikunipendeza kwa sababu mimi si kujitafuta. So wakati ule alikuja kwetu, akatoa dowry kwetu. Nadhani unaelewa. Yeye ndiye alikuwa mstari wa kwanza kwa kila kitu. Ule mama alinipenda wakati nilienda kule. Alinipenda na sijaiona ubaya wake. Na hajai nionyesha kutokunipenda. Kwanza alikuwa ananipenda sana. Na si kujua one day kutakuwa mabadiliko. Sasa wakati nimetoka honeymoon, ndio mabadiliko yameingia. Mama amekuja sasa kurule pale. Na hii change yake kulingana na wewe yani alikuwa anasema mimi ni wa Machakos na wao hawapendi watu wa Machakos. Watu wa Machakos wanakujanga, wanaoa kijana, wanampeleka huko kwenye ni green huko kwa Machakos maybe. Hiyo ndo nilikuwa nasikia akisema nitampindua kijana wake. Na kijana ametoka wapi? Mwingi na huko. So watu wa Mwingi na watu wa Machakos hawawezi mostly yani wanasemanga watu wa Machakos ni kama wamechanuka kidogo. Yani watatoa vijana wao huko wakawajengee na huko mbali. Mwingi.com. Yes. So ndoa yangu haikuweza kukaa kwa sababu imeingiliwa, unajua. So wakati tumeendelea tukapata mtoto. Mimba ya kwanza yangu ilitoka kwa sababu ule ndugu alikuwa ananichapa. Kuna siku moja aliingia kwa nyumba akanichapa, ile kunirushanisha, unajua mimba imetoka. Na hataki kuambiwa imetoka, yeye anakuacha tu anaenda. Sasa zile unaenda hospitali ndio unakuta kumbe mimba yangu ndio ilikuwa inatoka. Then umepata sasa mtoto real sasa. Mtoto God amemsaidia. Ukiwa na 6 months tena anaanza kutoka kwa sababu uko na stress, upewi peace of mind, naenda hospitali tena. Unajua pale unakuta kumbe ni mtoto, unaambiwa fetus is coming out. So lazima sasa madaktari wa kuanze ni kama casualty case. Sasa unaanza kukimbizwa kila mahali. Hiyo usiku nakumbuka nilikuwa namwambia nasikia uchungu, nampigia simu achukui, sijui alienda wapi. Nikampigia simu kabisa, hakuwa anachukua. Na akitoka kwa nyumba nilimwambia nasikia uchungu sana na nasikia uchungu kwa njia ya kuzaa na hapa kwa tumbo. Hakushughulika, akaniambia maybe unakaribia kuzaa. Neighbor yangu nikamuuliza, akaniambia unazaa. Nikamwambia mtoto wangu hajafikisha siku. Akaniambia wewe ndio mtoto ujui. Kwa sababu ngojea ikifika asubuhi utakuwa umefunguka. By the way, tukifika asubuhi kweli nilikuwa nimefunguka nizae. Kumbe si kuzaa, mtoto ni mdogo. So kukaa tena unaenda hospitali, unakaa tena hospitali sana kwa sababu sasa mtoto anataka kutoka, lazima sasa wamshughulikie, wakudunge dawa asitoke. That was a very painful time for me. Because wakati ule ndugu ananiambia unajifanya, anakuja hospitali kunisomea na kuniacha pale na stress. Tena mama yake anakuja, anakuambia unasema mtoto anatoka wapi? Unajua uko kwa hospitali. Hata wakati nilikuwa na deliver, kijana ule alikuwa amenioa, yani si kijana, ni mtu mzima kuniliko. Lakini alikuwa yani anipay peace hata nikiwa pale na nimekuja kuzaa. Alikuwa anasema yani ni kama nimejieka uchungu kwa akili. Wakati hata mtoto alifikisha 9 months. Nilikaa sana kwa hospitali nikileba, sizai kwa sababu one thing naweza sema ya kwamba mimba inataka amani sana. Mimba yangu mimi nimeteseka na mimba yangu sana kwa sababu wakati ule ndio unaenda unamkuta na mtu mwingine. So naweza sema ya kwamba nilipitia changamoto ngumu sana nikiwa na mimba. Hata wakati ule nilizaa, msichana mwenye wa kazi alikuja pale kwa nyumba. Mamangu alipigiwa simu akaambiwa alete msichana wa kazi kwangu.
Wakati alifika ilikuwa saa 8 hivi ya You mchana. mean mother-in-law? Mama yangu. Mother-in-law wangu alikuwa kwa nyumba after mimi kuzaa. Sasa mama yangu na yeye akaambiwa alete msichana wa nyumba. My mom is late now. Wakati alileta msichana kwa nyumba, kufika tu hivi saa 8 hivi, tukachukuliwa dining room. Kulikuwa watu kwa sitting, tukachukuliwa dining. Mimi na bwana na mother-in-law wangu na mama yangu. Sasa mamangu akasema, nimefurahia sana kuja kushika mtoto. Mamangu amekuja na wamama kushika mtoto. Sasa na msichana wa kazi. Wakati sasa walikuja tu hivi, mother-in-law akaniambia, enda ndani sasa, uchukue ambacho ni chako, utoke. Mbele ya mamako. Yes. Sasa mamangu akaanza kuhumble sasa. Akaanza kushindwa, sasa msichana wangu nimekuja kushika mtoto. Sasa mnamwambia aende achukue chenye ni chake atoke, asikose mtu wa kumbebea mtoto. Kwanza hiyo ndio ilikuwa hurting point because kwa hivyo mama yangu ameletwa kutoka reserve akuje kubeba mtoto. Kumbe ule house girl mamangu ameleta, amekuja akue bibi. Umenielewa? Goja, house girl aliletwa na nani? Na mama yangu kutoka kwetu na kwa huyo msichana ni kama pale na hapo. It was the worst moment for me. So saa hiyo ni kuanza yani mnaanza kubeg hata ukae wiki moja upone. Nilikuwa na operation. Yani mamangu akaanza kunyenyekea. Akiuliza ni nini mtoto wangu amefanya, hata mnaweza mpatia tu muda apone kwanza ama mngeniambia ni nini nimwambie. Unaelewa? Sasa reason walikuwa nasema mimi sitaki kwenda kukaa nyumbani kwa kina kijana. Mimi nimeshaikaa kule, jamaa kuji na alikuwa ameni-threat, akaniambia ukishindwa na kukaa kwetu enda kwenyu. So mimi nitoke Nairobi niende nikakae wapi? Na nikishindwa kukaa huko niende kwetu. Na saa ile ninarudi Nairobi nilikuwa nakuja kumtembelea. Nikirudi Nairobi hataki kunifungulia, kuna mtu kwa nyumba. So unakuta sasa ni kama naondoka mwingine aolewe. Unaelewa? Na nikishindwa kukaa huko kwao niende nyumbani. So ndio tulikuwa naambia mama yangu, sasa hiyo sinikaa kuacho. Sasa hiyo ndo walikuwa naleta kwa table. Lakini Justina, hebu nikuulize, mother-in-law amesema hakutaki, house help amekuja, nyumba yako unapatanga wasichana wengine, mbona uliendelea kuvumilia? Nilikuwa nakaa kwa sababu I'm born again. Kitu kingine mimi ni msanii. Sasa ningetoka aje? Wewe unajua harusi umeshaonekana publicly that you are married. How will you tell people that you were left? Kitu kingine mapasta wananiambia tu vumilia. I remember one pastor who told me one day. Alikuja akakuta nimechapwa sana hiyo usiku. Wakati mamangu alitoka kwangu, mamangu alinipembeleza tu nikae tu juu haezi nienda na mimi nyumbani. Sasa hiyo usiku jamaa alinichapa sana. Na nilikuwa na wageni kwa nyumba. Wakati alinichapa nilikuwa na operation. Sasa unajua ukianguka na uko na operation, sasa yani tena unaanza mashida zingine. Nikaenda kwa pastor mmoja nikamwambia huko kazini kwao. Nikamuelezea, akaniambia kijana before hata akuoa alikuwa na hii tabia. Alikuwa tu na tabia ya watu wengi. So saa hizi si wewe, yani wewe mwenyewe wakati saa hii unalalamika na kuelewa. So either uende home ama ukae tu kichapwa. Juu hata tumeongea na yeye. Yani nilikuwa najaribu huyo pastor amuongelesha, anipe muda kwanza nipone. Huyo pastor akaniambia nimeongea na yeye. Hakutaki kwa nyumba. Umeshaiambiwa ukweli. Ukaambiwa nimeongea na yeye, nimempembeleza akupe muda na hataki yani hakutaki. Amesema hakutaki kwa nyumba, utoke uende. Sasa hiyo niko na mtoto. I've invested my feelings in this marriage. I've invested my body. Mtoto ndo huyo. Halafu nitaenda wapi? Nikuwe single aje? I've never thought I can be single without salvation. Kubwa. Halafu salvation nimesimama kwa wokovu. Miaka hiyo yani nikaanza kusema kumbe ningekuwa tu mbaya nikiwa high school vile. Then when you look the people wenye ulikuwa na wao ujanani wako na marriage na do. In fact wengine walikuwa hata na tabia mbaya na wako na marriage na do. Then what happened God? Na hebu turudi nyuma kidogo. Huyu house helper, wewe ulijuaje wako na relationship na bwana? Walikuwa wanapigania simu nikiwa kwa nyumba. Nikiwa sitting na nionyesha hapa. Bwanangu naona anaongea kwa simu. Nasikia msichana anaongea kwa simu. Mimi sikuwa naelewa wanaongea na yeye. Until siku nikaenda kwa kitanda, nikienda kulala nikakuta ameniwekea simu hapo na message. Mimi nikaona maybe ni setup zile tu mtu anakuwekea ya kukejeli tu kwa simu yake tu hivi. Ati huyo msichana namba yake, nikaangalia si huyu ni msichana wetu tu.
ati ataamka saa 10 aende kwa room yake, na kumbe wamekuwa pamoja. Message tu inaonyesha kabisa wamekuwa tu pamoja kabisa. Sasa nikamuuliza, jameni, huyu msichana ni wa kwetu nyumbani, why are you doing this? Na nilisema nitake msichana wa Western ili hata akilala naye si feel, unaelewa? Lakini sasa huyu ni wa kwetu, unajua. Sasa mimi hiyo iliniuma zaidi because hata mtu akienda na wanawake wengine huko nje au jaona, mimi kuna wakati nampata, lakini haiko inaniuma juu sijui huyo msichana. Lakini mtu ambaye unamjua msichana huu ni wa kwenyu, utaenda kwenyu village ukaseme nini? Na ukiuliza msichana anasema msichana nini? Kwanza akakuwa sasa hivi yeye mwenyewe ameshaonyeshwa nimekupenda na nitakuoa, wewe ndio utakaa hapa, utamwambia nini? Yani kwanza ukapata sasa msichana sasa yeye ndiye mkali kuniliko, yani yeye ndiye mwenye nyumba. Msichana hata bwana yangu akitoka kazini amekuja, alikuwa analia, anasema mimi nimemchapa, mimi nimezaa. Naweza chapa mtu aje na nimezaa? Kwani ukiwa umezaa kwanza hata una nguvu ya kuchapa mtu, ya kubeba mtoto una. So mimi niliambiwa juu ya huyo msichana tu, huyo mwanaume akaniambia nisikupate hapa, akanikuta bado. Wakati alinipata msichana kwanza anapiga nduru, anasema nimemchapa. Akaniambia nitoke niende. Niache msichana. Nitoke niende. Na mimi nilikuwa nimevumilia akiwa na watu wengine, ninamsamee, lakini aliniambia nitoke niende. Na mimi ukapata nilikuwa nimeomba the will of God, nilitoka. Enyewe hiyo siku nilitoka. Na mtoto wako. Yes. Sasa unajua after that now una land nje, una pahali pa kwenda, una nini. Sasa unajua una fare. Na mbona urudi kwenyu? Sasa kwetu nitaenda bila fare. Sina fare, sina document, amenifukuza nikiwa kwa sitting. Hakuna vile naweza beba nguo, niko na operation, sina pesa ya kuitisha ngari, nikuje nibebe luggage yote niende nayo. Mimi naweza sema ya kwamba that was my darkest day in my life because amekwambia toka. Akupatii nafasi ya enda ndani uchange, ukuje ukiwa vizuri. Ama chukua nguo za mtoto utoke nazo. Apei mtoto hata chance ya kuenjoy kukaa hapo kwa nyumba. So na mtoto alikuwa how old? Mtoto alikuwa 1 week, 2 weeks hapo. 1 week. So amekufukuza wewe na mtoto na mtoto wako? Yes. Wow. Mimi hata bado sijapona. So kulandi huku nje hakunanga chakula. Vile unaonanga machokora by the way, hawananga food. Either unaona zile food zinarushwa zenye tumebakisha kwa hoteli zikirushwa, sasa ndizo wanaendanga wanaanza kutafuta. Zipeli zitarushwa ndo wanaenda kutafuta what they can eat from that. So nje si kuzuri. Mimi nimekaa kwa street for like 3 weeks nikitafuta fare na niko soba. Mimi ni mtu soba lakini hauna fare, hauna nini. Alafu kitu kingine uko na operation, then hauna sabuni ya kuoga, uogi, unaoza tu. Inakuwa tu unanuka vibaya sana. Alafu unajua nuzaa sasa inatoka. Sasa hauna it is a hard situation because unaweza niambia kwa nini ungeenda kwa rafiki, utaenda kwa nani? Kitu kingine neighbor, nilikuwa nimelala kwao sana. Nilikuwa nimehostiwa na watu sana. Umesumbua watu enough. Hakuna mtu anataka shughuli yako. Wakati uko na shida hata ukumbukangi mtu. Kitu kingine marafiki zao, hata wao wenye nilikuwa wamesema waliniona kwa wedding yao Riruta. Nikampigia simu ule msanii, nikatafuta simu nikampigia. Nikamwambia tafadhali haki nateseka, hata sina mahali pa kwenda. Tafadhali mnaweza ni host for some time. Aliniambia sitaki kukosana na bwana yako. So watu wengi marafiki ya even wangu hawangetaka kukosana na bwana yangu, waishiwe na ile connection na yeye juu yangu. So heri wewe usafe lakini tusikukosane na bwana yako. So mimi nashukuru Mungu kwa sababu one of the days nilipata kafea nikaenda home. Kwenda kule nyumbani haikuwa rahisi kwa sababu babangu ni mlevi. Alinipokea vizuri. Lakini unajua mchana ako vizuri, anakuongelesha vizuri. Ikifika usiku amekunywa, anakutusi usiku yote. Hataki ukambane. Single mother hii kuangi nzuri sana. Wanaitanga mwenzi oka. So mwenzi oka is like it's not a good thing. So that time anakutusi, anakuja kwa ile room unalala, anagonga, anataka utoke urudishe mtoto kule umetoa. So it was not that good. So ilibidi nitoke nirudi Nairobi. Kukuja Mungu akasaidia. Nikapata ule mama wa Kenyatta Hospital, nurse pale. Anaitwa Regina. Ule mama ndio alinihost for 3 months. Akinihost naimbisha kanisani. Alinihost. Yeye ndiye amebeba luggage yangu. In fact na Mungu amkubariki. Mungu ambariki mahali yako kwa sababu one anakubaia breakfast, ana make sure umekula, ana make sure umekunywa supu. Huyo mama alicarry my luggage.
and she could pray for me, and she prayed for me. My son used to be sick the first months. Alikuwa mgonjwa sana. Katoto kangu mamangu akikufa, even my kid was still in hospital. Yani mamangu akiwa mgonjwa, mtoto wangu alikuwa mgonjwa. Mamangu alikuja kunivisit, akanikuta niko ghetto. Wakati alikuta nimetoka sasa kwa Regina, nimeanza kujikalisha ghetto, ikamstrike. Akaona ninateseka sana. Then I don't know what happened. She grew sick. By Monday she told me naenda kuchukua studio nyimbo zangu ambazo niliimba nikiwa na machangamoto za ndokaandie Yesu ama Don't Leave Me Jesus like an orphan. Hizo nyimbo nilikuwa naimba what I'm going through, nataka niishi maisha ya ushindi. Yani I was crying to God to come through for me. Then my mama called me by saa 2 akaniambia, ukitoka Morning Glory rudi kwa nyumba. Ninaumia sana. Kurudi ninakuta hewa iendi. Alikuwa na pulmonary thrombosis clot. Sasa ukapata ile clot ni kama imeclot mpaka kwa hati, yani pumzi haitoki vizuri. Wakati nilikuja kwa nyumba nikamkuta hivyo, mtoto na yeye anatapika. Sijamwacha akiwa mgonjwa, sikuacha kitu chochote kwangu kifanyika. When I came back to the house, I found another thing, dead situation. So mtoto wangu sasa ni kuanza sasa kutafutana na gari kupeleka mtoto hospitali, mamangu tena kumpeleka hospitali. So wakiwa casualty, wako casualty, mtoto wangu ako casualty. So they stayed being sick for some days. Mamangu akakujiwa na ambulance ya Machakos County, wakampeleka Machakos Shalom Hospital. Then my kid was left in Nairobi kwa hospitali. Wakati ule mamangu akakuja akapass, akakufa tu. Hiyo ugonjwa ikamuua tu ya clot. Kwa sababu walikuta ile clot imeshaziba kila mahali. Juu alikuwa anakunywa dawa inatoka. Unajua wakati damu haitembei kwa mwili, hakuna kitu hufanya kazi. It was a hard situation because watu nyumbani hawakuelewa mamangu alikufa juu ya nini. Wakati alikuja kwangu akakufia kwangu, watu wengi walisema nimeingia kwa Illuminati kama muimbaji ndio sacrifice. I didn't sacrifice my mother. I had nothing. I was in ghetto. In fact, hatukuwa tuna mbele wala nyuma. In fact, mimi nimeokoka. I was in church. Nilikuwa nimeenda hata Morning Glory. Na nilikuwa nalipwa 9,000 per month in that church. Nilitolewa kwa ile mshahara kubwa, nikawekwa kwa dogo juu nina mtoto. Nilikuwa nabeba mtoto church. So sina ile time mingi ya kukaa kanisani. Naenda tu Morning Glory, saa 3 ikifika natoka. So nilikuwa nalipwa 300 kwa siku. So hiyo ni 9,000 per month. Sasa Illuminati. Halafu ukapata sasa watu wameanza kunichukulia hatua, wanaenda kwa waganga kwa sababu sasa wanataka kujua sister yao alikufa kwa nini. Halafu babangu akaanza kuniogopa. Ndugu zangu wakawa wananicall, wananiambia ujichunge sana kwa sababu watu wamesema lazima uwekwe chini kwa sababu wewe ndio uliua mama. Sasa ukiendelea hivyo utaua watu wengine. I remember my sisters walikuwa na uoga sana wa kuniona. Nilipoenda prayer center Katoloni, nikashare na my pastor that time. Ukatokea tu stress kanisani, ukapata sasa pia wakaanza kuwa na shida juu nimekuwa nikiombewa juu ya husband ameenda pia ameniacha. Mama ndio huyo amemchangia, mazishi imeenda through, mazishi imeisha tu hivi. Ndio hiyo sasa nimeanza kuambiwa niko kwa Illuminati. Sasa unajua sasa kuambiwa hivyo sasa I think ule mama alichoka tu wa kanisa. Sasa ukapata imekuwa ngumu. Ndio wapo kazi ya kanisa imeisha. Sasa mimi na mtoto ndo wao. Nimeshachukua nyumba, sina mbele wala nyuma. Ndio nilienda Katoloni prayer center kule Machakos. Nilikuwa naenda, hao walikuwa naenda kuniombea watu wa church kule. Sasa ndo nikaenda kule, nikaambia bishop wa pale, naitwa Illuminati bishop. Nikamwelezea what I'm going through. Then bishop ule Karanja pale Katoloni akaniambia uyuko kwa shetani. Majaribu tu imekushika. Na hii majaribu ni ya muda tu na itaisha. Lakini wakati ananiambia hivyo, sijui nitakufa ama nitafanya nini juu watu wananiandama sana. Sasa familia haina amani. I remember my issue, one of my mother's mother was in the hospital that time. I went to see her. Kufunguliwa mlango. Walifikiri niko kwa Illuminati, ndio nimeua mamangu. I didn't kill my mother. My mother loved me. My mother teach me God. My mother, she is the reason I'm born again. She's the reason I am where I am today because alinifunza Yesu. Aliniambia kwa mganga hakuna kizuri, kwa shetani hakuna kitu kizuri.
She have made me to be a strong person. She have made me to go to school, ndio amenisomesha. So sikuwa na reason ya kuwa mamangu na sijaitaka hata kuingia kwa Illuminati. Ukisikia watu wanasema hivi, ulikuwa unasikia? Ilikuwa inaniuma kwa sababu I was not in Illuminati. I was in breakup. I was going through a lot. And the same time I was in court because of threats from my husband. So I was going through a lot. I was going through a lot, by the way. Nini ilikuwa inakupea nguvu? Naweza sema ya kwamba maombi ndio yamenifikisha mahali niko. Wakati ule naitwa Illuminati, niliendelea kuomba zaidi. Nilikuwa nauza CD zangu kwa matatu. Nauza CD kwa matatu nikienda prayer center pale. Na sasa umebeba mtoto. Yes. Nakumbuka Mungu alinisaidia kwa sababu pale ndio nilikutana na George Waweru wa Kameme. Akaniambia nataka kushoot video yangu ya hizo nyimbo zangu. That time naenda kwa studio pale kwake kazini. Kumbe mtoto wangu amepupuna sijui. Lakini yeye alinivumilia hivyo. John Nyika pia ule late. Alinivumilia sana kwa studio. Nilikuwa naenda na mtoto. Hakuna siku studio unakubalishwa kuingia na kitu kingine pale ndani juu ya sauti. Lakini mtoto wangu nilikuwa nakuwa na yeye kwa mgongo naimba pale. Na nyimbo ziko nzuri tu. Na zinasikizwa ndizo tumekula kutoka 2014 to now. Nimekuwa nikikula wimbo ambao niliimba that time, wanataka niishi maisha ya ushindi. Ndio tulikuwa tunauza CD. Nimekuwa nikiimba by the way miaka 10. Watu hawanijui kwa sababu ya changamoto. Hebu tuongelele muziki kidogo. Unajua kuna jambo umesema likanishika. Sasa uko na 77 songs. Lakini watu hawakuwa wanakujua mbeleni. Watu hawakuwa wananijua. Mbona uliendelea na huu muziki? Kwa sababu ndio nilikuwa nakulia. Nilikuwa naenda makanisa naimba, nauza CD hapo nje ya church. Huyu Justina mnamuona Slay Queen. Have been selling my copies and my books outside the church. Pale nje watu wakitoka, si ati zimeuzwa ndani. Nje. Mama akinibaie. Daddy akinibaie. Tafadhali akinibaie. Nibaie tu nisomeshe mtoto. Nibaie. Niko peke yangu. Yaani reasons unapeana zote ili watu wakubaie CD. Yaani wakati mwingi watu wanauliza guy, kwa nini msichana ako hyper hivyo? Kwa nini ako hype hivyo? In fact me I'm a praise and worship leader. And what I can offer God is praise and what I can offer God is worship. The only thing I can, yani unajua Mungu amenipa kuishi. There is no other security I have. It's God. God amenileta chakula kwa meza. God amenitolea aibu. God ametoa machozi. God amekuwa gracious when nobody was there. He has been there. God has been there for me. When threats were too much, God was there. When you are telling people about how you're going through hell and they are not even giving you anything. Twendi Twendi nitambalikiwa. Uliimba kuhusu 2020. Yes. 2020 si venye watu walikuwa wanafikiria itakuwa. Unaona mimi najua kitu moja. Ukiwa unaanza mwaka, usianze mwaka ukijitabiria mabaya. Kuna mwaka nilianza nikisema ninaendelea. Ukiangalia video yangu ya kuendelea nilikuwa ghetto. Sasa hii siko ghetto. God alinitoa huko. Ukiangalia hiyo video hapo ndio nilikuwa naishi. Ukiwatch wimbo wangu kwa YouTube ya kuendelea nilikuwa kwa hiyo ghetto. Hapo ndio nilikuwa naishi. Watu ambao wanajihurumia wakisema ati naishi vibaya, naishi karibu na sewage. Nilikuwa naishi karibu na sewage mimi hapa. Na God ame come through. What I want people to know is that don't give up. Hata na hii corona. Usi give up. Endelea kuomba na kuamini Mungu. Na hii maono ambao ulianza nayo 2020. I started the year with a lot of hype, with energy. And I'm going ahead with the year with energy. What I know is that when you are prayerful, watu nataka kuambia ya kwamba maono ambao ulifanya ukiwa na Mungu usije ukayafanya yawe madogo kwa sababu unaona corona. Bado weka dreams zako high. Kile kitu ulipewa na Mungu wakati wa mwangaza usikifanye kiwe changiza kwa sababu umeona mwaka umeanza kuwa mgumu. Mwaka bado ni mchanga. Usije ukatupa imani kwa sababu ati tulisema mwaka utakuwa mzuri, mwaka utakuwa wa double. Mwaka Justina alituimbia akatuambia mwaka utakuwa mzuri. Maybe umeanza kuchange. Maybe umeanza kuwa na stress. Wacha nikwambie, wakati tuko karibu na baraka, shetani anaweza leta shake-ups.
lakini we will overcome. Na nimeimbia mashabiki wangu nikamwambia, mashabiki wangu kaeni nyumbani, corona ikipita tutakutana tukunywe soda. Yani wakae nyumbani, yani nitawanunulia soda tukimaliza corona, kwa sababu I know inaenda kuisha. Ukiangalia maisha yako, unaweza sema what's the greatest lesson umelearn? Mimi nimelearn kuvumilia katika God. One, patience na persistence. Kitu moja, kama mimi kama msanii, kuna wakati unafika kama msanii unakuwa na mazito sana, unainvest irudi. Kama kuna wakati niliinvest sana 2017 na pesa hii kurudi, ilirudi 50k. Wakati ilirudi 50,000 nikapatwa na depression. Yeah, I've ever been depressed. Nikawa nakula sana na yani kukula tu nakula. Then nikanenepa sana. Ukiangalia picha zangu zingine nilikuwa mnono sana, but nilikuwa navaa corset imenishika watu waone shape hivyo. Yani mtu ajipende. Wale wanasemanga nilitoa tint, nilitoa huo wakati kwa sababu unajua. Na tukimalizia Justina, mziki wako watu wanaweza upata wapi? Niko katika YouTube kama Justina Syokau. Na nimeimba nyimbo nyingi sana, sio 2020 peke yake. Najua mnajua Christmas na mnajua, yani mnajua hizo nyimbo 2020. 2020 nitambarikiwa. So naomba mnisupport kabisa. Kwa Twitter naitwa Justina Syokau, kwa Instagram kabisa mnifollow. Naitwa Justina Nzomo 2014. So na pia niko katika Facebook page, like page yangu naitwa Justina Syokau. Naomba tu mnisupport, mnishike mkono tu, mtoto wangu aweze kupata chakula, aweze kupata fees, nisiaibike kwa sababu aibu ni kitu mbaya sana. Aibu ni kitu mbaya sana. Naomba tu mnishike mkono, na nina vitabu, ukitaka vitabu zangu niongeleshe kwa inbox yangu ya Facebook Messenger. Kumbusha watu kitabu yangu inaitwa Arise and Manifest Your Potential. Nimeandika kuhusu victory mentality and raising up in your life. Raising up yani kujichangamsha, yani kujitia nguvu we mwenyewe. So watu nawapenda sana mafans wangu. Unawapenda kabisa. Watu wa Tuko. Nawapenda sana. Hata sisi tunakupenda. Munishike mkono. Munishike mkono. Msione na rukarukanga tu. Mungu tu ndiye amenipa miguu niruke. Wacha nikwambie ningekuwa tu nimekufa na stress. Watu wa Tuko, I hope mmeenjoy hii episode. Justina, asante sana kwa kukuja. And I like venye umesema hata kama mwaka ilianza na hizi situations zenye tunapitia, bado mwaka ni mchanga. Mwaka ni mchanga. Na watu wasigive up. Na watu wasiache maono yenye walikuwa nayo waanze kusema mwaka umekuwa mbaya. Yani investment yako uanze kuboeka nayo. Tukae papo hapo. Yani hold on. Hold on. Yani jua ya kwamba God hajamalizana na sisi. Hajamalizana. Majaribu yasikufanye ukatupa maono. Yani don't lose your focus. Continue strategizing. Yes. After this corona, we are going to live. Amen. And we are going to do all those businesses. Amina. Yes. Na mnajua kama kawa, kama dawa, how we do it. Nataka mkimbie pale kwa Justina kwa YouTube yake, muangalie wimbo zake, msubscribe, mcomment, mshare, sijui anything yenye mnajua sisi hufanya. Na msisahau kusema Tuko sent you. My name is Lynn Ngugi. Till next time. Bye bye. Thank you so much, Lynn Ngugi. I love you so much. 2020. 2020. 2020.